Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Taarifa yetu kuu siku huu. Serikali ya Tanzania yawataka wananchi wasiokuwa na dharura kusalia majumbani kesho Disemba 9 kufuatia wito wa maandamano, huku Umoja wa Mataifa ukitaka vyombo vya usalama kujizuia kutumia nguvu. Serikali ya Tanzania imewataka wananchi wasiokuwa na dharura kusalia majumbani mwao kesho Disemba 9, siku ambayo huadhimishwa kila mwaka kama siku ya uhuru wa Tanzania. Kauli hiyo imetolewa leo na Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba kufuatia kuibuka kwa taarifa za wito wa maandamano unaosambaa kupitia mitandao ya kijamii, hatua iliyoifanya serikali kuongeza tahadhari kuelekea siku hiyo muhimu ya kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda kuwatakia wananchi wote heri ya sikukuu ya uhuru wa Tanzania bara inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 9 Disemba. Aidha, serikali inawashauri wananchi wote ambao tarehe 9 Disemba 2025 hawatakuwa na dharura kuitumia siku hiyo kwa mapumziko, hivyo kusherehekea siku hiyo wakiwa nyumbani, isipokuwa kwa wale ambao majukumu yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vyao vya kazi kama ambavyo wataelekezwa na viongozi wao. Asanteni na watakia sikukuu njema. Matamshi haya yanakuja wakati ambapo tayari serikali imesitisha shughuli za sherehe za kitaifa za mwaka huu. Awali ilitangazwa kuwa fedha zilizopangwa kwa ajili ya maadhimisho ya uhuru zingeelekezwa katika ukarabati wa miundombinu iliyoathiriwa vibaya na maandamano ya siku 3 yaliyotokea kuanzia Oktoba 29, siku ya uchaguzi mkuu. Maandamano hayo yaliyosababisha uharibifu mkubwa Dar es Salaam na mikoa mingine. Kwa mujibu wa takwimu za awali za serikali, mamia ya ofisi za umma na binafsi ziliharibiwa, vyombo vya usafiri vikiwemo mabasi, magari na pikipiki kuchomwa moto, pamoja na vituo vya polisi na vituo vya mafuta kushambuliwa. Polisi wamepiga marufuku maandamano ya Disemba 9 na serikali imesisitiza kuwa inaendelea kudhibiti hali ya usalama. Waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene amesema maandamano hayo ni haramu kwa kuwa hayana kibali, hayajulikani waandaaji wake, hayana ujumbe maalum wala ukomo unaowezesha polisi kupanga ulinzi. Tutumie nafasi hii kuwaomba sana wale wote ambao wanashabikia, wale wote ambao wanaona wao wameichoka amani, wale wote ambao wanaona hata mateso tuliyopata katika kipindi hiki wanaona hayatutoshi, wanataka kutuongezea tena mengine, tuwaombe sana kwamba maandamano kwa kuwa hayana kibali na hayapo kwa mujibu wa sheria hayakubaliki na ni kinyume cha sheria, na kwa hivyo vyombo vyetu vya usalama vitayadhibiti. Wakati huo huo, msongamano mkubwa wa wananchi umeshuhudiwa katika masoko na maduka makubwa nchini Tanzania, huku wakazi wakinunua chakula, maji na bidhaa nyingine muhimu kwa wingi. Ripoti kutoka vyombo vya habari vya ndani zimeripoti foleni ndefu katika maduka jijini Dar es Salaam, ambako watu wameonekana wakijaza toroli zao na bidhaa muhimu za nyumbani. BBC imezungumza na baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam na Mbeya, ambapo maandamano na vurugu zilileta athari kubwa, na serikali kusema inaendelea kutathmini kupitia tume ya uchunguzi iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Hii hali ni shwari. Niko katika eneo la Arusha Kilombero sokoni. Ninapambana kuhakikisha kwamba ninafanya manunuzi ya vitu vya kula, na nimeamua kufanya hivi kwa kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa ambacho sio rasmi kiserikali. Sasa mimi nimeona nifanye manunuzi na familia yangu ili niwe na uhakika wa kupata chakula nyumbani kwangu wakati tukiwa tumejifungia. Mimi niko Dar es Salaam Ilala. Binafsi nilibidi nifanye manunuzi siku ya Jumamosi, ambapo nilienda sokoni na nilikuta kuna watu wengi sana. Nikamalizana na hilo mapema kwa sababu yasijitokee tena makosa kama yaliyotokea hapo mwanzo. Maana unakuta ndani mtu una kitu, unategemea huduma nje, unategemea kitu madukani na sokoni, lakini hakukuwa na huduma, vitu havipatikani, ni shida tupu nje ya kufikiki. Sasa naona kila mtu amekuwa alerted mapema kwamba achangamkie tu kuchukua vitu, achangamkie kupata huduma mapema na kuhifadhi ili viweze kumsiri siku hizi za tunazotazamia hapa. Mimi niko Mbeya hapa. Nimeamua kufanya manunuzi yangu mapema kwa sababu sitaki kitokee kama kilichokuja kitokea mwezi wa Oktoba ule,
kwamba watu hatukujiandaa, halafu mwisho wa siku tukakuja tumewekwa lockdown tukapata shida. Kwa hiyo mimi nimeona ni vyema safari hii nijihadhari kabisa, ninunue vitu vyangu kabisa, nifanye manunuzi yangu, ili chochote kitakachotokea, kama ni tutatokea tukabaki ndani, mimi sitaweza kuathirika na chochote. Bei za masokoni kwa kweli mimi nimekuta tu ziko kawaida. Sasa haya yote yanahusianaje na hali ya haki za kibinadamu nchini Tanzania? Tuungane sasa na Saif Magango, ni msemaji wa kamishna wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa. Karibu sana Magango. Kwanza tu serikali ya Tanzania inasema maandamano ni haramu na hayajapewa kibali. Hii mnaichukuliaje? Naam, asante sana kunialika. Maandamano hayawezi kuwa kinyume na sheria. Katika haki za kibinadamu, katika sheria na kanuni za haki za binadamu, serikali lazima iambiwe tu kwamba maandamano yatatokea siku fulani, na ni kujulishwa tu, sio kuomba ruhusa. Wajulishwe na wanapopata hiyo taarifa wawape waandamanaji ulinzi na katika barabara ili waweze kuandamana kwa amani kama ilivyo haki yao. Naam, tuzungumzie kidogo maandamano yatakayofanyika kesho iwapo yatatokea. Serikali inapaswa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu bado zinadumishwa? La kwanza ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu hata yoyote, hata mmoja ambaye anauawa katika hayo maandamano. Utakumbuka baada ya uchaguzi wa tarehe 29 mwezi Oktoba, mamia ya watu wameuawa na wengine kupelekwa na kuwekwa vizuizini kiholela, na mpaka wa leo wiki 5 zimepita na serikali haijakiri ni watu wangapi waliuawa, lakini imeweza kukiri watu ni mali gani iliharibiwa. Na kwa hiyo kwanza serikali hakikisha kwamba vyombo vya dola na vyombo vya ulinzi na havitumii nguvu kuzidi kiasi, ikiwemo pia nguvu inayoweza kusababisha kifo. Na pia isiwachukue watu ambao wanaandamana kuwapeleka na kuwapoteza kama ilivyokuwa mbeleni na kuweka katika vizuizini bila kufuata masharti yanayofaa katika kanuni za haki za binadamu. Turudi nyuma kidogo, Saif Magango. Matukio ya Oktoba 29 kama wiki 5 hivi zimepita tangu wakati huo. Je, nyinyi kama afisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa umepata ripoti kamili ya kile kilichotokea kutoka kwa serikali ya Tanzania kuhusiana na mauaji, watu kuumia, watu kutoweka tangu Oktoba 29? Naam, hatujapata taarifa ya rasmi kutoka serikali, na ndio sababu tunaisihi serikali ifanye juu chini iwezekane kufanyika uchunguzi wa haki na ambao ni bainifu, ili ijulishe watu nini kilichotokea na watu walikufa kwa sababu gani. Tunajua kwamba serikali imeunda kamati ya kuangazia suala hili, na tunachowasihi ni kwamba hii serikali isiingiliwe kisiasa, hii kamati isiingiliwe kisiasa, ili iweze kufanya kazi kama ipasavyo katika hali ya uhuru, na pia iweze kufanya kazi yake kama inavyofaa bila kuingiliwa kisiasa na vyombo vya dola. Na swali ambalo Watanzania wanajiuliza ni je, tume hii ambayo imebuniwa ya Oktoba 29, je, juhudi hizi zinaridhisha inapohusu masuala ya haki za kibinadamu? Kwa kweli serikali ndio ina jukumu la kwanza la mbele kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika na kuelezea watu nini, sababu gani watu waliuawa na ni wangapi, kwa kuwa familia zao zinawatafuta na haziwapati. Inaposhindikana, wakati serikali inaposhindwa kufanya uchunguzi huo, ndio vyombo vingine vya kimataifa vinavyoweza kuingilia. Lakini wakati huu tuna imani kwamba serikali ya Tanzania na vyombo vyake vya serikali ikiwemo vyombo vya justice system vinaweza kuangalia na pia vifanye uchunguzi na haki ipatikane. Naam, kwa mtizamo wako, wakati kesho wananchi wanajiandaa labda kwenda kufanya maandamano, nini ambacho lazima kifanywe ili kuhakikisha kwamba maisha yanalindwa na kwamba haki zinadumishwa? Kwanza wakijiandaa, serikali na vyombo vya usalama wahakikishe kwamba watu hawawawi, wasitumie bunduki na risasi kuua watu. Na kwa kuwa
kilichotokea Oktoba 29 walijitokeza na risasi, na ukipiga mtu risasi lazima atauawa ama atajeruhiwa vibaya. Pia walinde waandamanaji. Serikali ifanye kazi, polisi ifanye kazi ya kulinda waandamanaji, wala sio kuwapiga. Naam. Kwa kuwa unajua kinachotokea wakianza kuwapiga ndio taona vurugu na mambo yakaribika zaidi. Shukrani sana Saif Magango kwa tathmini hiyo ya kina, na mahojiano hayo ndiyo yanayotuhitimishia taarifa yetu kuu usiku huu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea, tume ya uchaguzi nchini Uganda yalaani vurugu zilizoshuhudiwa katika kampeni za mgombea urais Robert Chagulanyi almaarufu Bobi Wine kaskazini mwa Uganda. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Tuelekea nchini Uganda sasa, ambapo tume ya uchaguzi nchini humo imelaani matukio ya vurugu yaliyozuka katika mkutano wa kampeni wa mwanasiasa wa upinzani na mgombea kiti cha urais Robert Chagulanyi almaarufu kama Bobi Wine katika wilaya ya Gulu kaskazini mwa nchi hiyo. Makabiliano hayo yalikuwa kati ya wafuasi wa mwanasiasa huyo na wale wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama waliokuwa na mavazi ya kiraia. Katika mkutano na waandishi wa habari hii leo, Bobi Wine amedai kuwa katika siku za hivi karibuni utawala umekuwa ukimlenga na wafuasi wake, na kusema kuwa hatua hiyo inatokana na kile alichosema ni hofu ya upinzani kuwa na wafuasi wengi. Tume ya haki za kibinadamu ya Uganda pia imelaani matukio hayo na kutaka uchunguzi wa kina ufanyike. Msemaji wa polisi nchini humo, hata hivyo, Kituma Rusoke, amesema, na hapa namnukuu, vitendo vyovyote vitakavyopatikana haviendani na kanuni za jeshi la polisi vitachunguzwa na hatua zinazofaa zinapaswa kuchukuliwa dhidi ya afisa yeyote atakayepatikana na hatia, mwisho wa nukuu. Ikiwa imesalia takriban wiki 5 kabla ya uchaguzi mkuu nchini humo, haya yote yanamaanisha nini? Ili kupata jibu, awali nimezungumza na mchambuzi Elias Lukwago akiwa Kampala. Siku ya Gulu mashambulizi yakawa ni makali sana. Kwa hivyo inaonekana tu ilikuwa kama kitu ambayo imepangwa kwa sababu Bobi Wine alipoingia katika eneo la Gulu, kwanza aliwakutana wafuasi wa NRM ambao walikuwa wanaandamana mbele yake wakimwambia hatakikani sehemu za Gulu. Basi akatoka akaenda wilaya nyingine kufanya kampeni. Aliporudi Gulu ndio akawakuta wanajeshi na wafuasi wa chama tawala cha NRM ambao walikuwa na fimbo, wakaanza kumpiga na pamoja na wafuasi wake.
Kwa hivyo unaona ni kitu ambayo ilikuwa imepangwa tu, ya kwamba akiingia sehemu za Gulu atatendewa hivyo na wenzake. Lukwago, hii si mara ya kwanza kwa nguvu kutumiwa na jeshi na polisi dhidi ya Bobi Wine. Sasa hii inatoa taswira gani kuhusu demokrasia nchini Uganda? Hii ni kitu ambayo imeletea watu wengi kulalamika, kwa sababu tume ya uchaguzi ilitangaza wazi kutakuwa na uchaguzi, ikatoa hata mpango namna wagombea watafanya kampeni zao, na yeye Bobi Wine anakuambia amefuata tu mpango wa tume ya uchaguzi. Tulianza kuona mashambulizi kama hayo katika sehemu za Rais Yoweri Museveni ambapo anazaliwa. Sasa tumeanza kuona tena yakitokea sehemu nyingine. Yaani unaona ni balaa kwa upande wa demokrasia, kwa sababu kama mtu amekubaliwa na tume ya uchaguzi kufanya kampeni na anakuambia anafuata sheria, alafu mnaanza kumwekea vikwazo barabarani, unaona ni hali tu ya kukandamiza kwa upande wa upinzani, na kwa hivyo inaletea masuala mengi kuhusu demokrasia nchini Uganda. Na Lukwago, uchaguzi ni tarehe 15 ya mwezi ujao. Tume ya uchaguzi inapaswa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba uwanja uko sawa kwa wagombea wote? Mara kadhaa watu wa upinzani wamelalamikia tume ya uchaguzi, ikiwemo Bobi Wine mwenyewe wazi hata katika kampeni akawaambia muache ubaguzi. Kwa hivyo mimi nadhani kitu mwenye tume ya uchaguzi ingefanya ni kuwaita wakuu wa vikosi vya usalama pamoja na wagombea wote, wakarudi wakakaa chini wakakubaliana nini inafaa kutendeka. Tumeona jamii hiyo ikitoa kauli kali baada ya uchaguzi nchini Tanzania. Kabla ya uchaguzi wa Uganda, wanapaswa kufanya nini? Ingekuwa faida zaidi kama jamii ya kimataifa ikiwemo Jumuiya ya Afrika Mashariki, African Union na Umoja wa Kimataifa wakiendelea kuiambia serikali ya Uganda na vikosi vya usalama walinde amani, sio kuingilia masuala ya kampeni ambayo watu wa upinzani wanafanya. Kwa kifupi tu Lukwago, uchaguzi wa mwaka huu, vijana wanazungumzia masuala gani katika kampeni ambayo yanatoa mwelekeo kuhusu taifa la Uganda? Tatizo ya kwanza ni shida ya kukosa ajira. Utaona wa vijana ni wengi sana hapa, hata wale ambao wamesoma na kufika kwenye kio kikuu, hata kama sehemu za Makerere na vyo vingine, hawana kazi, na kwa hiyo hii ni swala muhimu sana. Alafu kuna swala ya usawa, kuna ubaguzi kwa upande wa kazi, hata kutimiza sheria. Wengi wamefungwa bila kufikishwa hata mahakama, na hiyo swala bado ni muhimu sana. Kuna matatizo kadhaa kuhusu namna masuala ya ardhi inashughulikiwa. Watu wamefukuzwa kwenye ardhi na serikali inaangalia. Kwa hivyo kuna changamoto mingi, na hao wa vijana huwa wanahusika moja kwa moja, lakini changamoto kubwa zaidi ni ukosefu wa ajira. Kutoka Uganda tusalie barani Afrika, lakini tuelekea Afrika Magharibi sasa, ambapo kikosi cha usalama cha Jumuiya ya Kimaendeleo ya Magharibi mwa Afrika ECOWAS kimetumwa nchini Benin siku moja tu baada ya jaribio la mapinduzi lililotibuliwa. ECOWAS inasema kikosi hicho kitashirikiana na jeshi la Benin kurejesha utulivu. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa asubuhi ya leo mbele ya ikulu ya rais huko Cotonou, jiji kubwa zaidi la Benin na makao makuu ya serikali ambapo utulivu unaonekana kurejeshwa. Jana usiku rais wa Benin Patrice Talon alionekana kwenye kituo cha televisheni kinachomilikiwa na serikali na kusema kuwa hali imethibitiwa. Ningependa kuwapongeza wanajeshi wetu kwa kuwajibikia majukumu ya kitaifa na vilevile kwa viongozi wao walihakikisha taifa limelindwa. Tulisimama kidete pamoja nao na kutetea misimamo yetu na kuondoa vikwazo vya mwisho vya upinzani kutoka kwa waasi. Ahadi na uhamasishaji huu ulituwezesha kuwazuia wahalifu hawa na kuiokoa nchi yetu. Aina hii ya uhalifu na usaliti wa kitaifa haitapita bila wahusika kuadhibiwa. Cette forfaiture ne restera pas impunie. Tangazo hilo la Rais Talon limetolewa mwishoni mwa siku iliyokuwa na utata, ambapo kulishuhudiwa milipuko na milio ya risasi huko Cotonou. Kundi la wanajeshi lilitoa tangazo kwenye runinga ya taifa kusema kwamba limempindua rais. Tangazo hilo lilifuatiwa na hatua za haraka kutoka kwa vikosi vya jeshi vinavyounga mkono serikali vilivyopata msaada wa mashambulizi anga kutoka kwa wanajeshi kutoka nchi jirani ya Nigeria. Vikosi vya usalama sasa vinawasaka
wanajeshi waliojaribu kunyakua mamlaka, huku rais akisema walikuwa wameteka idadi isiyojulikana. Wakazi wa Cotonou wameelezea kile walichokishuhudia hapo jana. Inahofisha na kutisha kwa sababu ni mara ya kwanza tumewahi kushuhudia mubashara tukio kama hili. Ni hofu tupu, ni kama ndoto. Kwa sasa ni hofu. Leo asubuhi nilikuwa karibu na msikiti wa Zongo nilipoanza kusikia milio ya risasi. Mara ya kwanza nilisikia boom, mara ya pili boom, mara ya tatu kakakaka. Nikasema nini kinachoendelea Benin? Na tulitaka kukimbia kutoka pale tulipokuwa bala. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea tunaangazia suala tata la madai ya wakulima wazungu nchini Afrika Kusini kulengwa kimakusudi na wahalifu. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Sasa iwapo wakulima wazungu huko Afrika Kusini wanalengwa kimakusudi, bado ni swala linalozua utata nchini humo. Mwaka huu, Rais wa Marekani Donald Trump alizidisha mjadala huo kwa kuitaja hali hiyo kuwa mauaji ya halaiki. Ametoa kipaumbele kwa maombi ya wakimbizi kutoka kwa raia wa Afrika Kusini wenye asili ya Kiafrikana, na maelfu tayari wametuma maombi yao. Serikali ya Afrika Kusini inasisitiza kwamba madai ya mauaji ya wazungu hayana ushahidi wa kutosha. Ni suala tata ambalo linalazimisha taifa hilo kutafakari historia yake ngumu na hali ya siku za usoni. Agnes Penda anawasilisha taarifa ya Claire Mawiso kutoka makala maalum ya BBC Africa Eye. Tukutahadharishe tu kwamba ripoti hii ina maudhui ya kutatanisha. Nimekuwa nikiliwazia jambo hili akilini mwangu kwamba ni lini watakuja kutuua au kututesa. Niko radhi nife ili tu kuhakikisha kwamba mke wangu na watoto wangu wako salama. Martinez ambaye ni meneja katika shamba moja hapa katika jimbo la Free State anataka kuhama yeye, mkewe na binti zake wawili. Watu wengi wanaamini kuwa ni jambo la kisiasa la kutuondoa sisi wakulima wenye asili ya kizungu au wazungu kwa jumla katika nchi hii ili wanyakue ardhi hii na kujihifadhia eneo hili. Babu yake na bibi yake waliuawa katika mashambulizi ya mashamba. Waliingia chumbani alipolala babu yangu. Nafikiri alikuwa na umri wa miaka 72, 70 hivi, kitu kama hicho. Na akashika bunduki hiyo, kisha akaitumia bunduki hiyo kumpiga usoni babu yangu. Ananipeleka kwenye shamba la jirani yake, familia ya raia Afrika Kusini wenye asili ya kizungu, shamba ambalo waliishi kwa muda mrefu. Waliondoka kwa haraka na kutelekeza mali yao. Watu waliondoka kwa sababu ya uoga, kwa sababu hawataki kuuawa hapa. Miaka michache iliyopita kulikuwa na ukatili,
kuuawa na kuteswa na aina ya mambo hayo. Sitaki hilo litokee kwetu. Mnamo Oktoba, serikali ya Marekani ilipunguza idadi yake ya wakimbizi duniani hadi kiwango cha chini cha kihistoria cha 7,500 pekee, ikihifadhi nafasi nyingi kwa jamii ya Afrikana ambao ni raia wa Afrika Kusini wenye asili ya kizungu. Hata hivyo, wengine hawana nia ya kuondoka. Ninaandamana na Morgan Barrett anaposhika doria usiku. Familia yake imekuwa ikimiliki shamba hili kwa vizazi 6. Siwezi kubaliana na simulizi kuwa eneo hili linashambulia Afrika wenye kiasili ya kizungu pekee. Nadhani watu wanaoita mauaji ya kimbari dhidi ya kabila la wazungu hawana uelewa kweli wa mauaji ya halaiki ni nini. Kilichotokea Rwanda ni mauaji ya kimbari. Kinachoendelea kwa wakulima wa kiasili wa kizungu ni mbaya zaidi. Lakini nadhani huwezi kuita mauaji ya kimbari ama halaiki. It's a genocide that's taking place that you people don't want to write about. Kinachoendelea na ambacho hamtaki kukizungumzia wala kuliandika kulihusu ni mauaji ya kimbari. Lakini ni kitu cha kugofya kinatendeka, na wakulima wanauawa na wanaolengwa ni watu weupe. Weupe au weusi haina utofauti wowote kwangu. Rais Trump anadai kuwa wakulima wazungu wanalengwa, lakini ukweli ni kwamba hali halisi ni ngumu kuelewa. Chini ya uongozi wa ubaguzi wa rangi, watu weusi walikuwa wanafurushwa kwa lazima katika mashamba yao, na leo mashamba mengi yako mikononi mwa wazungu, hali inayowafanya kuwa matajiri na walengwa wa makundi ya uhalifu. Mwaka uliopita watu zaidi ya 26,000 waliuawa Afrika Kusini, lakini wengi wao walikutwa na mauti katika miji mikuu na mitaa ambayo ni ya wakazi wa kipato cha chini. Watoto wanauliza, mama, nani alimuua baba? Na hajui cha kusema. Mume wa Tabiseng aliuawa miezi 6 iliyopita wakati akifungua duka lake huko Mheleng. Nilipofika hapa nilikuta gari yake ikiwa imeegeshwa hapa. Milango ilikuwa imefunguliwa. Tulirudi hapa kwenye duka na watu wakaniambia mume wangu amefyatuliwa risasi. Alikuwa na risasi kila mahali na vidonda vilivyochomwa. Walimchoma na kumpiga mawe. Licha ya mauaji kuathiri wakulima pamoja na watu wanaoishi kwenye mitaa ya kipato cha chini, wale kama Martinez wanahisi kuwa hawawezi kujihatarisha. Yeye na familia yake kwa sasa wamepewa hadhi ya ukimbizi na wanajiandaa kuhamia Marekani. Na kwa taarifa hiyo kutoka Afrika Kusini, hatuna cha ziada. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo haya, nasema shukran sana kwa kuandamana nasi. Mimi naitwa Ron Clifford Dit, na kutakia usiku usiokuwa na usumbufu.